nimesahau kujintroduce. Tumeanga mada. Lakini hata kama unapingana, macho zako zisionyeshe. Mada. Nilikosea Mungu wangu. Wani police. Wani mchaji. Ah, kibonga nule muone. Wana kwenye kiko kibele kuivo. Wamechukua vitu zetu hapa ndani. Lakini mkubwa. Plani, ni amana plani ndo mbeni nini? Zonga hivi, zonga! Nani ya uwe? Uwe kwa zonga sinyo ngilesho, mesikia ee. Pika magoti, pika magoti! Pika magoti! Kwaani nulabanyanga? Kase, kuna vita inakuja. Lazima tukwere. Mamsa imi ntanzi ya wapi?